Douglas Ondieki. Douglas Ondieki? Yeah. Asante bwana Douglas, waeleze kwanza hao mashabiki wako ambao wanakutazama hapa. Yeah. Unafanya nini na hii ni nini umebeba kwanza? Mwanzo kabisa, hii ni gitaa ya moja. Yeah. Inaitwa kwa Kikuyu inaitwa Wandende. Wandende. Kwa Kikuyu inaitwa Ngengo. Kwa Kicharu inaitwa Rutu. Kwa Kiparuya inaitwa Silili. Yeah. Kwa Kikamba inaitwa Seze. Yeah. Lakini Kizungu ndio zijui. Ujui Kizungu. Yeah. Na hii kazi ni kazi kwako. Kazi kwangu. Nitegemeo. Na ndio unategemea hapo ulipa rent kutoka hapa. Nalipa rent kutoka hapa. Safiri hapa. Safiri hapa. Maji hapa. Maji hapa. Ndio. Shughuli hapa. Hapa. Hebu waambie watu wanakutazama kwanza. Hii ni kazi gani hiyo? Waongeze kidogo. Sawa sasa. Hiyo ndio kazi. Sasa kwa hii inaitwa Wandende ndio nimewaambia. Na wananchi vile mnaona hivi. Hii ni gitaa. Unaitwa nani? Naitwa Wandende. Mimi naitwa nani? Tagras ndiye ki. Hebu tucheze ngoma moja. Hao wageni wasikie kama unachezanga ngoma. Nikutengeneza kwanza. Hapo fibi. Nikutengeneza kidogo. Na wananchi mzigo gonga. Hizi uganga. Hii ni talent. Ni talent. Na mimi sikusomea hii kazi. Ile kazi nilisomea ilifeli. Hii ni plan B. Plan B. Okay. Uwe nilisomea catering, kupika. Hata leo nitasema kwa kufunza kupika. Tutasabika mchere inuke samaki. Kupika mchere inuke samaki? Yeah. Douglas unadanganya. Haya, twende letu. Haya, ukitaka mchere inuke samaki fanya hivi. Pika samaki kwanza. Bila zuzuru mpika nao samaki usiweze. Napika nao mchere. Napika nao mchere. Yeah. Sasa utakuwa unakula samaki na mchere? Sasa hiyo ni harufu tu. Harufu tu. Sawa, acha tusikie ngoma. Oh. Nini mbaya? Tuchezao wimbo national anthem.